The Anglican Church of Kenya Archbishop Jackson Olisa Peters condemned the government's decision to shut down three mainstream TV stations, saying that Kenyans have the right to information and that they can differentiate the truth from fake news. The Archbishop also said that arresting leaders from the opposition will deter the progress the country was making in reconciliation efforts. Mwende mwangalie. Wakenya wana haki ya habari. Wacha wasikie habari. Wacha media watupashie habari zao. Sisi wenyewe tutajua ya uongo na ya ukweli. Si Wakenya ni werevu. Si watajua ya ukweli na uongo. Kwa hivyo tusiingize mashindano. Hata hii ya kushika, tungewaacha hii kitu itasaulika na itapotea. Kwa hivyo naomba ya kwamba ili tudumishe amani. Na mutupatia nafasi kama kanisa ya kuleano na tulete amani Kenya na uponyaji Kenya, hatuwezi kulete uponyaji katika mazingira ya mashindano. Itawezekana tulete katika mazingira ya mashindano. Tukiwacha mashindano, najua ukiwacha mtu akishindanie mwenyewe, si atachoka. Kwa hivyo, vile hata naomba walio serikalini, vile mnaendelea kushindana, ndio mnaendelea kujenga umaarufu. Lakini mkinyamaza na kufanya kazi iliyo ya muhimu, hiyo vitu itaisha peke yake. Na itapotea peke yake.